Ai vijana bana, vijana hapa tumechezwa bana, tumechezwa. Mtu anakuambia wewe vijana amkeni mapema mjitume, amkeni mapema mjitume, amka mapema ujitume, kijana amka mapema ujitume. Sasa mimi leo nikaamua leo naamka mapema, nikaamka saa 10. Bana nimeamka saa 10, sasa hivi nimesimama hapa mpaka saa 6 nashindwa aje, najituma wapi? Nimesimama hapa sijui niende huku. Unaambia ujitume, kama uko na connection, pea msee connection. Sikumwambia ati amka mapema ujitume. Sasa najituma wapi? Naenda wapi?